Mara mimi sikuleta corona mara. Hiyo kitu inaninyima hapa. Hiyo kitu inanifonicate. Mimi sikuleta pala. Sasa hivi nasikia ati kama una mask unashikwa unapelekwa kwa sana na yako unapigwa fine ya. Wengine wanasema ni 20,000, wengine wanasema hii bwana acha nikae na hii mwakenya yangu kidogo nikiangalia serikali. Lakini hata hii mask bwana sasa hivi imetufanyia majabu. Ukiangalia wasichana ni half cast. Ukiangalia juu ni brown, huku chini sasa kila msichana ni kila msichana. Sasa hivi ndio unapata wajaluo wenye wako na talent dinomi na tanyuma, hao ndio wamechukua namba moja. Mask Lakini lazima nikuwe macho. Sasa hivi wakaikoshika bwana kwa lockdown. Kaya hapo. Sasa basi ndio waambie watu wangu niko kwa lockdown. Unakuambia watu wako hapo, kwa lockdown.